Mwezi ya shamishuma na bado una yumba yumba, utachoma nyumba ikuwe makaa. Kibaki wewe huna place ya kuishi, alafu tena unaenda kwa jirani. Unajaribu tu kuomba kama jani, anakueleza situende kanisani ili uweze kuombewa kwa hisani. When you pray, you better pray and pray that you don't become the prey. When you pray, you better pray and pray that you...